too much. Clever too much, wewe. Ingawa kunzangu umesa shilu la studio. Awuti mambao lele wewe. Awuti mambao lele. Kwa do you hear what I'm saying, boy? Le kemi na ifara la lele. Ingawa kumunwani wanongo. Iku mambao lele wa mtiba chelikulula. Iba la mla inwe. E rivele. Iku tarosha wa nchidumbu idisen. Itab gabi. Itab gabi. Itab gabi.